Naam, mpenzi mtazamaji wangu ambaye unafuatilia kipindi hiki cha afya ya jamii, karibu kwenye channel hii ya Dr. Tobias. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Karibu na uweze kuenjoy. Leo nitakuwa nazungumzia tiba au njia rahisi ya kuondoa sumu mwilini, hasa zile zinazotokana na matumizi ya dawa za kupanga uzazi. Fuatana mimi ili kwamba uweze kunufaika na kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu. Mtazamaji wangu, ni kwamba kutokana na mwili kuingia kwenye msongo wa sumu ambao kiutaalamu tunasema ni oxidative stress, kumekuwa na ongezeko la magonjwa ya mashambulizi ya kinga ya mwili, ikiwemo magonjwa ya moyo, figo, kisukari, ini, saratani aina zote, pumu, uvimbe katika kizazi, lakini pia pamoja na ugumba, matatizo ya presha ya kupanda au ya kushuka, kukosa hamu ya tendo la ndoa na kadhalika. Mtazamaji wangu, ni kwamba magonjwa haya kwa kiasi kikubwa huchangiwa na utumiaji wa dawa za kupanga uzazi, hasa kwa wanawake. Ukumbuke kwamba hapa pointi yangu kubwa nazungumza na wanawake tu. Na kuna kitu ambacho kiutaalamu tunasema ni aldehydes pamoja na peroxide. Mtazamaji wangu, hizi ni sumu zinapokuwa mwilini kwa muda mrefu hupelekea kushambulia na kuleta uharibifu katika seli hai na kupelekea changamoto ambazo nimezitaja hapo juu. Na bila kusahau kwamba matumizi ya pombe na sigara kupita kiasi, matumizi ya madawa makali, matumizi ya njia za uzazi pamoja na ile ya mpango wa kisasa, na matumizi pia ya dawa za mara kwa mara, hasa zile ambazo ni kali. Ingawa pia wanasema, inasemekana kwamba uchafuzi wa mazingira ikiwemo hali ya hewa na maji, hayo yote yanaweza yakachangia mwili wako kupata sumu na hatimaye kujikuta unakosa kila ambacho ulichokuwa unakitegemea. Zipo dalili ambazo zinaashiria kuwa huenda ukawa una sumu nyingi ndani ya mwili wako. Sasa nitakwenda kuzitaja dalili hizi ili kwamba uweze kujipima, huenda unaweza ukawa ni moja wa muhanga au ni moja kati ya watu wenye changamoto kama hizi. Jambo la kwanza ni mwili kuchoka sana, lakini pia kukosa usingizi, uzito wa kupindukia, kichwa kuuma, kupumua kwa shida, kupata mwasho, maumivu ya viungo hususan katika magoti na mgongo, tumbo kujaa gesi za mara kwa mara, lakini pia kuwa na hasira, wakati mwingine mwili kukosa utulivu, kukosa choo kwa siku kadhaa, na matatizo ya ngozi, mfano kupata chunusi, vipele na mwasho. Mtazamaji wangu, hiyo inaweza ikawa ni moja ya dalili zile ambazo zinaweza kuwa zinaonyesha wazi ya kwamba una sumu ndani ya mwili wako. Sasa nini kifanyike ili kwamba uweze kuwa salama? Mtazamaji wangu, ni kwamba unashauriwa kumuona daktari mara baada ya vipimo, anaweza akaangalia dalili, na wakati mwingine anaweza au itategemea na vipimo, kutegemea na dalili ama athari ambazo tayari mwili wako upo nazo, kama ambavyo nimeeleza hapo juu. Na endapo basi wewe unahisi kwamba kwenye ambayo nimeyataja, endapo ungeweza au utahitaji tiba, unasikuwa unahitaji pia ushauri, unaweza ukaniandikia message kwa njia ya WhatsApp 0621 494 19. Mtazamaji wangu, ni kushukuru kwa sababu naamini ya kwamba umepata kila ambacho ulichokusudia. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.